Kwani ni uongo wote aliyemgodoro wangu?
Mama amekuja amechukua ghetto melala na mdomo wako melala usiku kutwa. Nimelala nje kukuheshimu wewe. Una magalo maji. Acha hizo wewe. Acha hizo. Acha niambie usimzoe. Acha na wewe. Wewe mimi ni mnyamazia. Acha. Yule nishamzoea mwanzako wewe yule. Yaani hizo ndo tarehe zake. Shemu mimi nakupenda. Mishemegi yako sawa. Mishemegi yako. Mbele ya Mungu, haki ya Mungu. Kama nimeongea uongo hapa, mimi nife. Na anatambia kujikoja kutana na jakojo hiyo juzi. Nani? Mbona unaongea sasa naye? Unaongea vitu kwa. Anaongea ndio. Kwa nini unatangaza mbona? Hapa anatangaza vitu vingi. Anakojoa kutandani. Afukuze mbona ondoka. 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 Acha nichukua tu huko bwana. Acha mbona. Unaongea. Basi wewe kafua nyuka, kafua shuka zangu pale. Kafua shuka. Kama wewe unaenda kafua shuka zangu. Usifiki na hapo. Nisifiki, nimepewa bia mbili, ofa bia mbili. Akae kwenye meza ile kule, ili kule meza ina mtu ile kule anaenda kati. Bora mimi chumani kwangu sikwambia acha godoro melala demo yako paka asubuhi. Alafu shina yule mwanamke ana maisha. Mwanamke mweupe yule, acha hizo. Acha hizo habari bwana. Kwanza umenikera kichizi mwanangu. Alafu ile mpango nilikwenda kugea sikugei tena kwa sababu unakuja kumeniuzi. Mimi nakwambia. Kakae kule babu, kakae kule, nenda kule. Hapa si mkae. Mwati akae, si mwati akae. Mpango anafuja atafuja hapa. Tatoa siri yako mbao ujui. Mimi nakuhifadhia, tunatoa siri ambayo ujui. Aka mwache, huyo sio chizi kusema wewe mwache tu akae. Wewe mudumu njoo. Njoo. Mambo ndo hayo, mambo ndo hayo. Shem wewe una baya. Wewe nisikize. Mimi sitakuita mudumu, sitakuita wewe. Nimemwita mhudumu sikuita wewe. Si umuache kwa sababu alipa mimi vinywaji wewe shida iko hapa. Analipa vinywaji huyu. Akakae kule bwana. Mimi sitakulipa vinywaji huyu. Mimi sitaki fujo akakae kule bwana. Sitaki fujo bwana. Sitaki kwambia kusi. Haya poa. Wewe unakunezalisha shemu. Shemu. Acha mwanaume. Fala. Angalia acha mwanaume. Utakufa na stress acha mwanaume. Mimi nakwambia kweli. Kama unaweka wivu acha mwanaume. Mimi nakwambia kweli. Nenda kule, nenda kule. Nakwambia kweli acha mwanaume, acha mwanaume. Basi unanitoboa. Inakuwa sio acha mwanaume. Kwa hiyo umeamua kuongea ujinga, si ndio? Shemu nakwambia acha mwanaume. Ana ukimwi. Aya, asa kama unataka kushinae mwambie ana ukimwi. Mbona ndomana tuli? Ndomana tuli ana ukimwi. Ana ukimwi. Una ukimwi. Una ukimwi. Wewe una ukimwi. Nasema tena. Acho malaya. Acho malaya. Acho malaya. Acho malaya. Bia moja nakutoa ufahamu. Bia moja, bia moja. Ah, toka huko bwana wewe. Acha na yule mwizi mchanga yule. Bia wewe. Bia moja nakutoa ufahamu. Bia moja. Bwana, kwani tusumbua? Bia moja. Bia moja leo hapo kai. Kwani walinzi hamna jamani huko? Hakuna walinzi hapa. Hakuna kafue godoro langu. Kafue godoro langu yaishia hapo. Kafue. Sasa sogea uone, sogea. Na sogea. Sogea. Sogea uone. Wewe. Shemu manifukuza. Shemu. Shemu kisema naondoke minaondoka. Shemu kisema naondoke minaondoka. Kwa watu. Shemu kisema naondoke minaondoka. Ni mndoke ni baki. Wewe niache tu faida. Unapoongea unanipa faida kubwa sana tu. Ah, asante. Nataka kujua mengi zaidi. Asante shemeji yangu. Ani bwana mwe yangu leo nipa shemeji yangu. Hakuna acha naye huyo. Ukimpa bia ndo kwa chizi kabisa. Acha naye. Wewe ndo chizi, hebu tulii. Tulia mwanamke mmoja wewe. Wewe chizi, wewe ndo chizi. Wewe ndo chizi, wewe chizi. Chizi ndo wewe, chizi. Endelea tu. Sasa na mimi usimwache wewe tunakukaa. Akakae kule Mr. Kama anaongea uongo wewe povu inakutoka. Akakae kule sasa kivurugu bwana, sasa kivurugu. Mimi nataka kula kana yako ni enjoy na wewe. Sasa makia anapiga tu makia na nini? Yuko hapa tu. Angalia na kutofahamu. Bia na kutofahamu. Nimekuambia umeona mwezi mchanga, unaona kachukua bia. Niko kwambia usimsikilize. Kama unajua chizi usimwache aondoke. Unampigisha kelele za kawaida. Anapiga kelele za kipumbavu sasa. Anapokuambia vuna mchukuliaje mimi? Umetembea na nani? Si umetembea na nani? Huyo nimeshamzoea yule. Yaani nimeshamzoea. Naona bwana limeingia na ruba. Basi sasa unajua mwenyewe na mambo yako fikiri mie. Mimi wala unikomoa. Nisikize. Naomba tu ametoka kukaa kule. Ah, mimi siendi. Tu ndo kae kule. Hapa hapa. Mimi ananipa faida sana kubwa. Ni kweli ni wewe. Kama akakwambia usiondoke nini tena? Usiondoke. Achana na huyo. Achana na huyo. Ya mimi mwache mwanangu anaonekana nayo na akili. Mke nani? Mke kwa nani? Mke kwa nani? Si mke wangu huyo. Na yule mwache na mela kule nani? Wewe mwache melala kwa chumbani kwangu nani? Kamtoe basi kamtoe. Kamtoe kwa chumbani kwangu kamtoe. Unukalia kimo sana kama mimi ni. Kamtoe. Sikiliza. Leo sitoke hapa kamtoe. Na huyo ndugu yako. Sasa mzee nini? Kamtoe. Sasa unatakwenda wapi tena? Wona na. Kachukua ni godoro la watu mlokojolea huko. Ah, sio kujua kuna mwanamke kama mwache melala chumbani kwangu. Kamtoe nikaingia nikalale. Kamtoe. Acha na sio ndani. Kamtoe chumbani. Sasa wewe unamsikiza huyu mpumbavu? Kweli unamsikiza huyu? Kamtoe, kamtoe demu. Njonge zabia, njonge zabia. Kamtoe demu wako. Njonge zabia. Kamtoe demu wako. Njonge zabia. Kamtoe demu wako chumbani kwangu. Anje tukato unibia. Wewe umelizika ondoka wewe. Kamtoe demu wako chumbani kwangu. Kamtoe. Kamtoe chumbani kwangu. Usi umenikera sana wewe. Kamtoe chumbani kwangu. Umenikera busi. Toa demu wako chumbani kwangu. Umenikera sana. Fuck, unipiga. Fuck. Ah, go.